ambalo kwa sasa ndege inajiondoa kwenye msafara, na hivyo basi kuacha pengo na ndege zilizosalia kuweza kupita na kutoa heshima kwa wote ambao walituaga vitani. Mheshimiwa Rais, onyesho hili ni onyesho la kwanza. Kuna onyesho la pili ambalo linakuja bado, ambapo ndege hizi zitakuja moja kwa moja zikituletea maonyesho ya angani, kila ndege ikiwa kivyake. Mheshimiwa Rais, ndege ya kwanza itakuja na kutuletea mizunguko ijulikanayo kwa kimombo kama roll of top. Mheshimiwa Rais, ndege itapaa juu kisha kulala chali na kurudi mahali ambapo imetoka. Ndege ya pili nayo ikituletea vertical roll. Vertical roll ni onyesho ambalo ndege huja kwa kasi kisha ikatupa mizunguko ya kushoto kuenda juu kabisa, lakini tofauti ni kwamba hairudi mahali imetoka. Kisha ndege ya tatu, Mheshimiwa Rais, nayo itatuletea 4-point roll. 4-point roll manake ndege hii itatuletea mizunguko katika mizunguko ya kushoto. Mheshimiwa Rais, angani ndege ya kwanza ikija kwa umaridadi kabisa, kuinuka kupaa juu kabisa, inaenda vyema kabisa kulala chali na kuelekea mahali ambapo imetoka. Mheshimiwa Rais, ndege ya pili ikituletea onyesho aina ya vertical roll, ikijiinua kwa umaridadi kutupa mizunguko ya kushoto kwa umaridadi kisha kuelekea mbele. Mheshimiwa Rais, ndege ya tatu ikija kwa umaridadi kisha inatuletea onyesho kwa umaridadi 4-point roll, onyesho ambalo ni kupinduka upande wa kushoto japo kwa polepole. Katika lugha ya kijeshi tunasema ya kwamba rolling by numbers. Ndege nyingine Mheshimiwa Rais, na tuletea onyesho lijulikanalo kama aeroplane roll. Ndege hii ikiwa inapaa juu kutoa mizunguko ya kushoto kisha kuelekea mbele kabisa mahali ambapo imetoka. Mheshimiwa Rais, ndege inayofuata kwa sasa ni ndege ya tano katika msururu huu, na ndege hii inatuletea high speed show. Mheshimiwa Rais, angani ndio hiyo ndege hiyo inapita kwa kasi kabisa ikiwa chini kuweza kutoa heshima Mheshimiwa Rais katika maonyesho ya siku ya leo. Tuweze kuwapigia marubani wetu makofi kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya. Mheshimiwa Rais, kwa sasa ndege hizi zitaweza kutua, japo zitatua kwa kasi, lakini marubani hawa wameweza kupata mafunzo wakahitimu, japo kwamba zitatua zikiwa kwa kasi, lakini watahakikisha kwamba hakuna dosari yoyote itatokea wakati ndege hizi zinatua. Mheshimiwa Rais, ndege hii ya aina ya F5 ni ndege ambayo ina uwezo wa kutupa makombora angani kwa angani, kwa lugha ya kimombo air to air assault. Mashambulizi ambayo huweza kufanywa kwa ndege za adui, hivyo basi kuharibu kabisa ndege ya adui na kusitisha operesheni za adui za angani. Mheshimiwa Rais, ndege hizi pia ziko na uwezo wa kutupa makombora kutoka angani kuelekea ardhini, operesheni ambayo kwa kimombo hujulikana kama air to ground assault. Hivyo basi makombora hayo huweza kutupwa kutoka angani kuelekea kwa ngome za adui na kuharibu vifaa vya adui kabisa, kusitisha operesheni zozote ambazo adui anaweza kufanya. Mheshimiwa Rais, pia ndege hii ina uwezo wa kutupa makombora kwa vyombo vya adui vilivyo majini. Kwa hivyo makombora haya yanapotupwa huweza kuharibu vifaa vyote vya adui vya majini, na hivyo basi kuhakikisha kwamba hata baharini iko shwari.